Mangambi. Amangana itu apa na sumutandao? Nah, itu atakan nanti tengah ada tukar deliver na yang numpun tu, atau kau yang numpun tu muiya? Nah, ini ada lagi na lagi yang mungkin mungkin kita tu muntu, bawa terasa na yang numpun orang bukan nanda orang. Kau nak kualu kau itu apa berga? Kau mengambil apa ber? Pero, ¿cuál es esto aquí? ¿Llega aquí o no? A ver, ¿eh? ¿Cuál es esto aquí? ¿Cuál es esto aquí? Ok, bueno, vamos con Iguana, que es un dragón. ¿Cómo va a ambir? Ok. Matar. ¿Cuál es el dragón? ¿Aló? ¿Qué es el dragón? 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 Najis yang kau jangan tapi nama abang kau dah terus yang bapa kau buat. Hello. Ikan tadi nama abang. Matara. Hello. Main tadi lagi matara. Ikan tadi yang lagi. Hendra hendra. Kau tadi nama abang. Dia mana abang? Hello. Ii. Antai pun ngam ngakuan na, ngam ambil betul ke kalau kalim kalau terus berpegang, kenapa ini? Tak kira ya poros, ya poros sama. Ii dari nate apa? Wah ini nama ambil kita ramen apa kita lindu dari tua bantah mo. Ya ni, egen tu kita boleh tengok dia ni communication ni. Kau boleh boleh nanti dia kagera mengenai dia kerja kau mana nak guan itu. Wah, nak tua beri? Yeah? Itu ni dia. Kira tu dia membe. Ayahnya membe. Hey. Di koran yang kuat kereta ada cikgu. Yang kuat kereta ada cikgu. Di kota, kau baca kiri. Nampak kiri apa ni muka? Ayah, bapa, tuh tinggi. Iga pernah tuan, lepas tu kau. Ayah, bapa, tuh tinggi. Nah ya, macam. Tema, nampak tu kau tuh dua itu kau yang rata aku. Eh, nyamuk yang ber. Eh. Okay. Halo. Halo, lama ni buat apa? Okay. Hello. Ina. Buat apa? Besar kan kau? Ini tak kira besar kan ini. Kau kalau mata hari esok ni biar ini. Oh, sah. Omong ambil. Amangana nari tua kuat na semua tandao. Nari tua lu sabang lagi otua. Pero. Ikan tak kita rek, ingat tak kaya? Sawa, sawa, sawa. Halo mukan. Eh, Ewan untuk kau juga. Ewan aku dia, Ewan aku untuk kau. Omong ambil. Amangana itu aku anak sumber tandao. Eh, nah itu atakan nanti itu ngada tu kalau deliver na yang numpun tu, atau kau yang numpun tu ni ya. Nah, ni nara, ni nara ni memang memang kita tu numpun, bawa kita terasa na yang numpun bawa kita nanda ros. Kau nak kualu kualu itu apa lagi? Eh, tu kita abu itu kita tiada nak komunikasi ni. Abu itu tu lucu dia nombor mana ni lah kita. Eh,
Kau jual kasih mulai tu tu bukannya tu bagi jenis usia, bukannya sih mina kita yang kaya ini. Wan ini bikin ambil kau semua. Naya ini apa nak apa nak jual apa ni? Okay. Bang, tuan kuat nunggu apa? I'm going to go to the hospital. Tua kuan, ibaratnya. Nah, wakwak yang tu sebelum mengambil, tu sebelum mengambil malu. Okay, nanti dalam Wano lende Mtu wako anana hili kio ntavini gole Ekaunti Naigoi leko ni matavi na kiago ntumia wane Eye minto, ye yutipu I don't know. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the hospital. Eh, kok kabel mana tu mai?
mwambire ntore na jibu ya twagwa ta mwana mangi na ntio go sereni marieta ta communication ga kia wuri ta ti abaru na ko ara sire go ngaka tenga amanga na ya be ya no nyana batere batere bai wi ta mangana banchire na twa o sirra ni twa ta Asante. Ay. ¿Cómo gambi? Ay, bueno. ¿Te gustó algo de Christmas? ¿Qué Christmas? ¿Tengo chore? I think now everything is okay. Wono abamuramba ro bato itiramagena sana bato bato itiramagena wono boko bakanyake. Thank you very much. Asante mheshimiwa, help maybe in future. Asante sana. Haya, huyo ni mheshimiwa anajulikana mheshimiwa Samuel Riose Okemwa. Kulikuwa na tumbo joto ambayo ilitokea kwenye mtandao baada ya mimi kutembelea bendi yetu kutoka eneo hili letu ambayo imevuma sana na ilikuwa imetoa nyimbo ambazo zinaburudisha, kufahamisha na kuelimisha, na ikatokea kwamba ndimi zao ama ulimi wa moja ama wote ukateleza, na katika hii hali ya kuteleza ikazua tumbo joto. Watu wengine wakasema kwamba Nyamwembe alitumwa. Kitu ambacho ningependa kudhihirisha hapa wazi ni kwamba mimi sijawahi tumwa na mtu yoyote kufanya mahojiano. Siku zote mimi napenda tu kufahamisha watu kuhusu tamaduni zetu, nyimbo zetu za hapa Kisii. Sijawahi tumwa, na nashukuru sana mheshimiwa, manake mheshimiwa ni mtu ambaye who is very approachable. Anytime kuna issue, anytime kuna mtafaruku, ni mtu ambaye ako tayari kukusikiza ili muweze kusuluhisha kwa njia ambayo inapendeza sana. Vile vile sitakosa kuwashukuru mashabiki wetu wote ambao huwa wakati tumepata na mambo ya kimtandao yanaleta mtafaruku na kutoelewana, wamesimama na sisi. Na wengine, kuna marafiki wengi walinipigia simu wakisema kwamba hayo ndio maisha, na mwanaume lazima ujitume, na ukijituma vibaya ujipate pabaya, cha muhimu tu ni kuona namna unakanyaga na ndiposa mambo yaweze kurekebika tena, vitu viwe shwari. Kutoka kwetu runinga ya Nyamwembe TV, hatuna la ziada ila kukutakia wewe mtazamaji wetu ambaye unatuzama sasa hivi, uwe na wakati mwema na siku zote zidi kutusupport. Marafiki zetu wote kutoka Marekani, Nyamwembe TV hana kabisa, ningependa kusisitiza kwamba hana ni mbaya na nyinyi, kwamba kuna manake niliona kuna comment watu walisema kwamba Nyamwembe is against diasporians. I am not against anybody, because after all, this channel is all meant to promote our local artists, wale wote ambao ni waigizaji, wale wote ambao ni wanamuziki. Tuanze kusonga mbele pamoja, manake hakuna haja mmoja aende juu awache mwingine chini. Nataka tuende sote juu. Na wateringana leo mwerera tebya bantu enjonda teya mashabiki to bali bakuririe CTV ya Nyamwembe ntebe ngambu ya munasani kera ko bibira lya bayiri nene
ndoche ngatwaga mbira mangana ayo ngatwaya beka abeire diga masa kito mwenze semwaba ya magazi kutubwati simu supporti agar to ko we bintu yi na ndumwa tuliria na nyana ase to ko genda ko bikorere mbe ko bwate ko sineke kani kwatwa ko singwatwa kende na ko kutwa kena esi mi kwa kwana ndiyo ndi to je to ko genda ko ndiwa ko to ko kwa ndiwa asante sana asante sana na Mwenyezi Mungu akulinde. Jina langu ni Nyamwembe Dennis, ukipenda Omo Teacher. Mo soba imbiri mo tali mo mwanda mo dreba baga mara ya nsimo kuongera uruba nangalo siwana nga sai na okonyete abana mbakuruchi na inwa bali ko manyori nga mutu tabwa chibese kwa mwabira kwa agora é a mulher do time se tu morrer te o mundo na boca teru mano vai dizer tu mora no jazz ora vou andar aí de tua nota junga não te pode abrir nem tem como nem tem Yeah.